Mwali anaweka kona ndani kule cheza golikipa amemponya. Wow! Bao la mapema kabisa, engineer Tadeo Luanga anawashushia kitu kizito hapa. Wakati Adel Zrana anasema mambo bravo, mambo bien. Mfalme Onyika anaanza mawindo mapema kabisa na wachezaji wanajikusanya pale kwa sababu tayari wameanza kuruka. Tena kwa ubabe kabisa Ezekiel Murake. Golikipa akiwa ameshangaa. Kona ambayo inazaa tunda zuri kabisa, tunda tam tam kolea. Golikipa amekuwa mwekundu hivi, sura yake haifanani na anavyoonekana siku zote. Iliminwa kona, golikipa kautema mpira ule. Tazama hiyo, mlinzi kaucheza, golikipa ameutema. Ilikuwa ni kama sadaka ile. Ni Captain John Rafa Boko. Captain John Rafa Boko ndo ameweka. Cheza na Sergi Pascal Iwawa Sultan, switching yake upande wa kushoto. Zimbwe Junior Mohamed Hussein, corner kick. Wameanza kuacha chafya na jukwani wako wachache, lakini kelele zinakera kweli kweli. Goli ya Simba pia limefungwa kwa kona. Nani kaweka mpira kambani? Ral Bwali anajaribu kuweka ndani kule katika nafasi. Oh yes! Captain John Rafa Boko Papa, living legend, anawaua kisu shingoni, anawachinja bila huruma. Bao la pili kwa mnyama Simba. Mfalme Onyika anaunguruma tu ndani ya Habaron. Mashabiki ambao wako jukwani kule wanasema mambo bie. Simba kiwatikisa hapa Botswana. Zanwen wanashangaa na wamekuwa na mtindo mpya kushangilia. Wanakusanyana pale, wanajadiliana na kupongezana kwa sali yake. Ral Bwali ya super magician, left footer, soft touch. Mlinzi akacheza pale, ikamkuta captain, akaikontrol, akaachia shuti kali kweli kweli. Benchi zima wanashangaa, wakati Ninova naomba Mungu kwamba asante kwa hiki ambacho kinaendelea. Goalkeeper huyo, kocha magolkipa Milton Ninov. John Rafa Boko akienda kupongezwa pale kwa nguvu zote na engineer Tete.